Manzi acha ni kushia. Walahi na mimi. Shule walinyonga mbaya sana. Ah, ni wajinga. Manzi yake kimarumu kinajiita shiko. Anakuwa pia anapeleka wapi? Hadi anasimama hapo masaa ya sami. Yo marimu amenibo. Aha, kwa soro mbaya. Na yo marimu kuna siku ndakuja kumpinga mimi. Uyo tukifunga hivi, kufungania na Na mimi? Kaji. Waka marimu ni kajing, kashenzi. Na karipata D-minor kwa sabu. Karikuwa na D-minor ya sabu. Karikuwa na D-minor. Ndiyo maana kanafunza siyari. Kata improve. Waka marimu ni kafala. Kajua kufunza ya sabu. Kafala kabisa. Zaidi. Ai, check your name. You say now. And you have one of the commanders. I didn't. You say to join you. Hey, hey, hey. When the form one could jaggish with a city of Where? Paka password. Wewe. Unachukua je mandazi hebu? Unajua mpesa? Wewe. Unatujua? Unajua mpesa? Paka mpesa na balance. Acha na mpesa. Huyu kijana. Enda nyumbani. Kimbia. Wewe. Enda. Wewe. Hata kama tusaidia tulikuwa njaa sana. Wewe watu. Mtu anakosa kuingia shule na ni form 1. Anachukua mandazi yani nani? Mbona anaenda shule form 1 akuje shule? Amenda. Ah, sana. What's up? Let me tell you, don't worry. Don't worry after. When? Dawa yake ni ya, ni mimi najua. Don't cry, stop. Kijana, kuna siku nimewapata nimepata kwa hii mti. Wamekaa pale juu. Nikamwambia aje, tokeni hapo mtaanguka. Si mmoja alianguka na akavunjika mkono. Bado wasikii. Eh, very good. Stupid. Kuja hapa. Ama si huyu? Mimi ni mjinga nilimwona kutafuta kwa mashamba, si ndio? Kuja. Nini nimefanya? Kuja. I'm a room. Don't get query, Marim.
Ndaongea kweli mimi. Unanijua? Unanijua? Unanijua twende. Mwanzako kwa wapi? Mwanzako kwa wapi? Mwanzako kwa wapi? Mwalimu ndaongea kweli. Ndaongea kweli. Ongea. Mimi nimepewa ruhusa na mwalimu kujinuka na mwana tumbo. Mmenyang'anya mandazi. Mimi kunyang'anya? Ninyang'anya mandazi na simu. Mimi. Hata hiyo simu. Hata simu. Ah, sio mimi. Ring the phone. Ring the phone. Down. Down. Kala chini. Mwalimu, mimi nimekunyang'anya simu. Hadi utaona. Utaona. Nikishika yeye. Kumfanyia nini? Kimshika utamfanyia nini? Utamuua. Utamuua. Eh? Chini. Nimesema ulale chini. I'm going to sleep. God up. Very good. Go. Dakushika.